hapa Nakuru County, watu wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 1,850. Na ni uzuri mumelipa. Nyinyi ni watu wangwana. Kwa sababu mumechukua 1.8 billion. Lakini mumelipa 73%. Sasa mimi nataka niwaongezee hiyo pesa. Muko tayari? Muko tayari? Nimewaongezea pesa ingine ya group. Kama wewe huko kuna group ya watu 10, watu 20, watu 30, mujipange, tuko na pesa ya kuwapatia na tayari imeanza kupatianwa. Groups 1,500 ya Nakuru County tayari wamepata pesa kuanzia shilingi 20,000 mpaka shilingi 200,000 ya kufanya biashara.